Genesis 37. Bible inasema hivi, verse 5. 37 verse 5. Maandiko yanasema Yusufu akaota ndoto, naye alipowaelezea ndugu zake wakamchukia zaidi. Akawaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Tulikuwa tukifunga miganda ya nafaka shambani, na ghafla mganda wangu ukasimama wima wakati miganda yenu ilizunguka na kuinamia. Ilizunguka na kuinamia. Mstari wa nane. Ndugu zake wakamwambia, wewe unakusudia kututawala hivi? Kweli wewe utatutawala sisi? Wakaongeza kumchukia zaidi kwa kuwa kwa sababu ya ndoto yake pamoja na yale aliyowaambia. Mstari wa tisa, kisha akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine. Wakati huu jua, mwezi na nyota 11 ilikuwa zinanisujudia. Alipomwambia baba yake pamoja na ndugu zake, babaye akamkemea akisema, ni ndoto gani hii uliyoota hivi? Kweli mama yako na mimi na ndugu zako tutakuja kukusujudia wewe hadi nchi. Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akaliweka jambo hilo moyoni. Biblia inasema akaliweka moyoni. Kuna neno lingine ningependa tushikanishe, Numbers, kitabu cha Numbers 22. Numbers 22 verse 5. Kitabu cha Numbers 22 verse number 5. Biblia inasema hivi, mstari wake wa 5. Akatuma wajumbe kwenda kumuita Balaamu mwana wa Beori ambaye alikuwa huko Pethori karibu na mto Efrati katika nchi yake ya kuzaliwa. Balaki akasema, taifa limekuja kutoka Misri, nao wamefunika uso wa nchi, nao wametua karibu nami. Sasa jua uje kuwalaani watu hawa kwa kuwa wana nguvu sana kuliko mimi, kisha huenda nikaweza kuwashinda na kuwatoa nje ya nchi, kwa kuwa ninajua kwamba wale unaowabariki wanabarikiwa na wale unaowalaani wanalaaniwa. Maneno haya mawili katika hizi Bible ama hii Bible yanaonyesha uhalifu. Kwa sababu moja tumesikia pale kitabu cha Mwanzo, Yusufu na ndugu zake. Na unaweza dhania kufanikiwa kwako, ndugu zako wanafurahia sana ukiona umefaulu. Si wengi. Bado si wengi. Si wengi. Wengi ni wale wanataka kusikia kila saa na wapiga simu. Nitumie 1000. Nitumie 500. Bwana asifiwe. Sema amen. Hata watu tu marafiki zako, si wengi wakisikia unafanikiwa watafurahi. Wengi wanaweza taka uishi ukiwa chini. Sema washindwe. Sema tena washindwe. Sema kama wameshika maisha yako mahali. Lazima waiachilie. Lazima waiachilie katika jina la Yesu Kristo. Kuna wakati nilikuwa tunakosa pesa kama vile wana walikosa pesa. Unaitwa na nini? Walikuwa wakienda kuomba. Yohana na Petro. Sibaki kusema walikuwa wakienda kuomba wakaomba pesa na mtu kama hey, tunampaka lakini hatuna nini? Pesa. Fedha na dhahabu? Hatuna. Na sasa na sisi tunakosa pesa kabisa. Sasa hivi utanikuta sina pesa. Itabidi nipigie mtu nimwambie nitumie 3000. Na nikaa kuna mtu saingine nafika namwambia wewe nitumie shilingi 2000. Kuna mahali nakimbia na naona hii gari yako ina mafuta ya kutosha.
Siku moja huyo mtu akaniambia mimi ndio yako aliambia watu lakini mimi mwenyewe akanitafuta. Akaniambia. Okay, nikawa sasa nimekaa tunaye sisi mzuri wetu hatakuwa mage sana. Sisi tunaweza kwamba tupa na moja kwa mwaka kama na mimi. Bwana sifi. Na sio wakati ule nikawa nakuama sana na kuama sana na mpigia simu sana. Na ajali niambia ana pesa. Niambia okay, ni sawa. Nipende kika 10. Ana ingienda na 30. Hata ikuwe wanawa, bado ananishughulikia. Kwa hivyo nitastukia tu ananitumia pesa. Na ika happen. Mungu akataka kunitulisha kitu. Nikaomba na simu zaidi Bwana anifungulie milango. So, wakati huo nilifungukiwa na milango nikanyamaza. Na akaniita akaniambia. Na tulikuwa tunaongea mahali na mke wangu. Wako tunamtoa hapo si ati anaongea peke yake makopo. Kwani baba yetu hakuwa siku hizi. Na tunatakaga akwame kwa maana wakati amekwama akituambia tumrushie kitu. Milango yetu inafunguka. Kasi mtu hapo mimi mwanja tumesimama sisi watatu. Mke, yeye, mimi. Nisikote tunapiga. Ukijirani wa pastor. Tukuna tukiulani ya na kutulia te kota na kwa mani kuhisbiki kwa hani. Tolegue nishi ya mepoke kwa moto ureni mu. Atumaliza ni wana. Iyo siku na sipa hiyo kwa tulikuzu. Kime nyao. Nimi nini moto hende. Nini kwa ni fukara. Nika sema sasa. Na mini metito wa kwenu sasa. Kime kwa nasa sifu. Ima isha usumumia watu. Bada sifu. Mimi siwezi kuwa madio yetu kukupigia simu kufaulu kwa mara saba. Hata sasa kwa mara 100 katika jina la Yesu. Baka ujue mtu huyu anaitwa Sawa aliambiwa hivi, utakapojua kujipigania utachukua upanga na uingie kwa vita. Kwa hivyo mimi niko na vita zangu. Bwana sasa mimi. Na wewe uko na vita zako. Chukua panga jipiganie. Sema ile. Sasa hapa watu ambao tunaona hapa vikundi hizo viwili. Tumeona ndugu za Yusufu. Na ndio nikasema kwamba ndugu zako wanaweza kukufunga. Marafiki zako wanaweza kukufunga. Na kwa hiyo inawezekana hata leo vile ambavyo unaona kuna mambo umetarajia hayajafanyika. Inawezekana kuna mtu huko. Na si inawezekana kuna mtu. Kwa maana shetani huwa anawaambia kula shetani atafanya kazi si sana kuiki yeye yeah, akiwa spirit ni kama 10% ama 15% out of hand. Kwa hivyo in 85 shetani ni mwenyewe lakini ndani ya mtu ni pepo lakini iko na mtu huyo mtu pia atatumika akufunge au gende na kinyume chake akuitishe pesa achukue nguo yako achukue nywele yako achukue kucha zako aende aipeleke mahali na aifunike ama apeleke mchana asante. Sasa huyu mtu asifanikiwe. Na ndio maana tunaona kwa vita ya Yusufu ndugu zake wamehusika, hawa ni watu. Kwa vita za Israeli Baraki ametumania bara. Baraki ni mwanadamu. Bwana ingawa ni shetani anatafuta vile atamaliza Israeli, ingawa ni shetani anatafuta vile atamaliza Yusufu, lakini hako ndani ya watu. Si pepo watu wakaona kitu kama ile iko katika kitabu cha Ayubu 5:4-12. Sio hiyo. Maana hapo Ayubu anaona pepo. Anasema pepo imepita mbele ya uso wangu. Siweza kutambua sura yake kwa maana ilikuwa ni spirit. Sasa hapa ni watu. Na watu haikuwa na shida kwa maana chama moja tunaona pale. Hatuoni Yusufu akiwaambia niliona nikiwaomba msaada na mkanisaidia nikatajirika kuliko ativyo wakamchukia yake na kitu kama hiyo. Yeye aliwaambia nimeona tulikuwa tunafunga miganda na mara moja mganda wako ukawa na nguvu kuliko yeye. Tulikuwa mahali nikaona nyota 11 zenu, mimi ni mwana wa 12 wa baba yetu Yakobo, na kwa zile nyota 11 zilinisumbuka na nikaona zote zinainama mbele yangu. Sasa hii inamaanisha Mungu atakuja kukusaidia. Sasa watu wana hivyo, na wakati Mungu atakuja kukusaidia
pia utakuja kuwa msaada wetu na kutusaidia kuliko vile ambavyo tunaweza kukusaidia. Nyota isiweze kufaulu, nimesema nyota yako inaweza kuibiwa, inaweza kuchukuliwa. Kwa hivyo ikichukuliwa ndotaleza kirejesha. Na sasa leo tumekuja ibada ya kurejesha nyota. Maana hivyo ndivyo Mungu ananiambia, rejeshea watu wako nyota. Bwana sifiwe. Rejeshea watu wako nyota. Sasa nikawaambia Mungu ananiambia niombe watu 9 niwatendeke. Na jana nikipita mahali moja nikakutana na mshirika wetu akaniambia yako ilitendeka hata ilifika saa 2 asubuhi. Kuna pesa nilikuwa nataka. Akaniambia baka ya mchanga ya sana na yote mimi nimepata. So mimi nashukuru kwa maana Mungu ametendeka. Kaambia asante. Bwana sifiwe. Sasa leo ni ibada ya kurejeshea watu star. Wakati hakuna star, nikasema utaelewa kwa sababu kutakuwa na kung'ang'ana kwingi sana. Kwa hivyo nyota inaweza chukua. Tukasoma maandiko katabia kwa baba. Tu wa Yusufu walitaka kuchukua nyota yake ama kumwangamiza. Kwa hivyo nyota inaweza ibiwa kwa njia ya kifo. Kuna watu wengi sana wamekufa. Hawajakufa kwa sababu ya kifo cha Mungu. Ezekiel chapter 13, kisoma verse 18, verse 19 mpaka 22. Itakuonyesha sio kila mauti inatokana na Mungu. Biblia inasema wachawi na waganga wanaua watu ambao Mungu hakutaka wakufe. Na wanafanya watu ambao Mungu hakutaka waishi, waishi. Yaani wana exchange uhai na uhai. Wanachukua baraka ya yule, kwa maana shetani yuzi hana kitu yake, na utaona wenye dhambi watu wake, wale wanaendea waganga, wanaendea wachawi, bado naona wanafanikiwa. Wanafanikiwa kwa sababu gani? Wameweza kumua baraka kwa mikono ya mtu ambaye amebarikiwa, wameleta kwa mtu amekwama. Sasa Mungu anasema, mmefanya watu ambao hawakuwa ufaulu, wanafanikiwa. Wanafanikiwa na shetani hana kitu chake, kwa sababu kuna mtu alikuwa na kitu kikaibiwa. Kwa hivyo kulinda nyota yako ifanye kile ambacho Mungu alikusudia kile. Nimesema kitu moja kitakubidi kuombe sana. Ombea nyota yako. Na nikasema ya kwanza ni uelewe. Kwa maana kama sasa uelewe unapaswa kufanya nini? Si utaomba tu na kuna kitu unaombea. Utakuwa tu unaomba na hujui kile unaombea. Hujui kama ni kazi ni kazi gani unapaswa kuombea. Lakini ukielewa mimi kazi yangu ni ya kununua mashamba ni kiuzaji. Sasa utaambia tu Mungu hivyo. Nisaidie niunganishe na watu wako na mashamba ya rais. Ukinunua unaambia Mungu nipatie watu wako na pesa. Pesa zinaweza nisaidia. Sasa utaombea hiyo hili na nikakwambia hakuna mkimbiaji mcheza mpira. Na hakuna mcheza mpira ni mkimbiaji na tunasikana anatoa uniform ya bio, anafanya mpira jioni ya kwa watu. Akichezea Manu. Hakuna. Hawa watu wa Manu ni wacheza mpira. Nao watu wa riadha ni wariadha. Sasa kila mtu ako na nyota yake. Umeielewa nyota yako? Umeelewa nyota yako inafaa kukufanyia nini ama kukusaidia ukiwa ile gani? Haleluya. Bwana asifiwe. Pia nyota iko na maeneo. Kuna maeneo nyota haiwezi kufaulu. Ibrahimu akona star. Genesis chapter number 12. Lakini pale hapa uwezi kufanikiwa. Atalazi mwani hapa ni kupeleke baka inchi ambayo tukunyesha, ambayo utaweza kufanikiwa. Bwana sifiwe. Kuna maeneo uwezi kufanikiwa. Inakataa. Yesu anaponya kipofu. Macho haliwa. Ilibidi ya mtoe nje ya mji. Hivyo bibi nasema. Akamgusa tena. Jamaa akaona. Kwa kuna eneo ukiwa, hata ufanyile nini haiwezi kani. Aweza hivyo. Baka uondoke hilo eneo. Uende nyingine. Yesu akasema ni kweli, hata hapo ukiona mfaulu hamia hiyo nyingine. Bwana sifiwe. Hata hiyo nyota ukiona kuna kitu ifanya na eneo yako sio hiyo, unaweza badilisha uingie kwa eneo ambayo ni yako, uhamishe hiyo biashara zote. Sasa sitafanya kazi ya kuuza maziwa. Sitafanya. Bas. Umehama mahali ambako sipo. Umeingia mahali ambako inawezekana ndio hapo Mungu anataka uweze kufanya. Kwa hivyo Yusuf nyota yake pia haingesaidi wakati alikuwa ndugu zake. Ilibidi Mungu amuondoe. Wakati walimuuza, ilikuwa ni mpango wa Mungu, kwa maana hakuwa atawala ile nchi. Hapana, hapa hawatapewa nafasi. Na Mungu anataka atawale na amuonyesha nyota ya utawala.
lakini hapa kunatumishwa wezi hapa nitakupeleka baba mahali. Maana kuna vita zile Paulo anasema, kuna vita nilipitia na vita ambazo zilikuwa za kali sana ni za wale watu wanajiita ndugu sana na dada sana. Watu akasema kumbe miungu wamefaa ngozi ya kondoo. Hawa watu walipitishia Paulo vita kali sana. Kwa hiyo wakati Ibrahimu anaongolewa kutoka nchi yao, nchi ya watu wao, nyumba ya baba yake, hawa ni wale wanamwambia, wewe kulingana na vile tulikulea hapa, wewe unaga maono. Basi sasa kama kuna maono gani, anasikia amevunjika moyo. Bwana sifu. Na niposa Mungu akamwambia toka hapa, toka hapa atakufanya taifa, na atakaposikia wewe ni taifa watakutafuta. Yakobo hivyo hivyo aliondoka pale, ingawa amebarikiwa, lakini hakubaki katika hizo baraka. Aliondoka na baraka katika anga yake, lakini si kwa mikono yake. Na popote alienda alifaulu, kwa maana yawezekana utajiri wake haukuwa kwa mali ya baba yake, ilikuwa kwa mjomba yake. Na alipoenda kwa mjomba, alichukua huo utajiri, alichukua hizo baraka, mpaka mjomba akachanganyikiwa. Kasema mpaka wasichana wake ambao ni bibi za Yakobo wakasema, hapana, umeibia baba yetu, kwa maana mtu huyu alikuwa amefika mahali pake pazuri pa kufanikiwa. Na kama tanasi, lazima tujielewe ya kwamba tuna nyota. Haleluya. Na hiyo star ndio tutatumia, na ndio Mungu atatumia atufikishe katika destiny zetu. Hakuna njia ingine na hakuna kitu kingine kitatumika isipokuwa ile neema ambayo unasikiaga inafanya kazi duniani. Kila unasikia kwa unatamani. Bwana asifiwe. Yawezekana ndio. Kama unasikia wewe unataka kulima, unaweza kuwa wewe ni mkulima mkubwa, lakini kile unalima sasa wewe unaniambia kwa nyota yako haiko hapo. Unasikia haiko hapo. Kuna wale wanafika hapa kabisa. Wacha nisaidie huyu mtoto anisomeshe, atakuja kunisaidia. Hapana. Wewe uko na nyota yako, mtoto wako uko na nyota yako. Bwana asifiwe. Kwa nini kuna boma wazazi wako na magari? Na watoto wao wako na magari, na mtoto hajanunuliwa gari na mama yake ama baba yake. Siku nani? Amejinunulia. Baba yake yako na gari si moja. Mama yake pia hajanunuliwa gari na bwana. Amejinunulia, maana nyota zote zinafanya kazi. Ni wewe ndiye utakao. Bwana sasa sisi. Uanze kuipigania. Na usiende nyota yako si ya kusaidiwa. Si ya kusaidiwa. Hapana, nyota yako ni ya kunisaidia. Na isaidie jamii yako. Na isaidie kila mlani ambayo niko nayo. Kwa nini wewe utake nyota yako ni kusaidia? Sema nimekata. Sema nyota yangu itafanya kazi sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana sifi. Nikuelewa tu uelewe ya kwamba nilikuwa nayo na nikawa sasa niliibiwa. Basi tutaendelea kitabu cha Mathayo ambayo inasema Yesu mwenyewe waliona nyota yake. Mathayo chapter 2 verse 1 na verse 2. Bibi nasema, waliona nyota ya Yesu. Na walipoiona, wakaijaka. Kwa maana wake ataka Yesu wale na sifa kupote pale. Na kutoka hapo mamajusi, wakachanganyikiwa. Walipochanganyikiwa, Bibi nasema hivi, baada ya Yesu kuzaliwa katika inchi, mji wa Bethlehem. Hiyo ni Matthew 2, verse 1. Huko Uyahudi, wakati wa utawala wa mfalme Herod, wataalamu wa mapo ya nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu wakiuliza, yuko wapi huyo aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeona nyota yake. Sasa hawa wameona nyota ya Yesu na wameanza kuitafuta. Sasa kuna watu wanaweza tafuta nyota yake, kwa maana waliona na wakaiiba, wakaiba ile nyota, wakasema huyo mtu anafaulu. Kutoka hapo utakaa, iwe ni biashara utakaa nayo, itakaa haikuzalii matunda. Ukiona biashara yote haikufikishi mahali unataka. Yaani mtu ana deni ya shilingi 1000, lakini hiyo biashara unaona hii nikitoa 1000 tumefilisika. Ndio, hiyo ni biashara ya nini nyota. Iko biashara lakini bila star. Iko. Ukiona kazi unafanya na unafika kiwango hauwezi pata hata 500. Ukitaka jambo la 500 utaanza kukopa, kwa maana hiyo biashara haiwezi kukua. Uko kwa kazi lakini hauna star. Bwana sifi. Mungu anasema ninachua mawazo ninayowazia watu wangu.
Moja ni mawazo mazuri ya kuwapatia matumaini. Bwana asifiwe. Kwa matumaini kumaanisha kwa leo inawezekana biashara ningeuza, nimeuza kabisa. Lakini siku nimepanga kulipa hiyo deni. Kwa hivyo kesho nitalipa deni. Bas. Na kesho ikifika inatimia kwa maana Job 22 verse 29. Bwana anasema utakusudia jambo na kile utakusudia ndivyo kitakavyokuwa. Haleluya. Kwa hivyo kila unakusudia unasema leo siku madeni. Leo ninafanya hii jambo. Leo ninastoka duka kesho ndio nitauza pia nilipa deni. Hakutakuwa na kukwama. Hakutakuwa na kukwama ile ya kusema ati kesho ni jambo nitumia pesa zote. Sasa nikiangalia leo nitakulipa siku za kitu. Hapo kuna uchaji. Sema wachaji washini. Katika jina la Yesu Kristo. Nikasema watu wanaweza aijack nyota yako na wakajisaidia nayo. Kwa maana tunaona wakati Baraka ameitwa na Baraki ameenda ili aweze kuangamiza taifa la Israeli. Na ili wao wabaki peke yao. Wabaki ndio kusema katika ile nchi. Wafikirie wale wa kuwa maskini. Anasema Job maneno yaliyoandikwa mene tekel
na Perez. Na hii ndio maana ya maneno haya. Mene Mungu amesihesabu siku za utawala wako na kukomesha. Na 27. Tekele, wewe umepimwa katika mizani na umeonekana umepungukiwa. Hiyo ni jambo la pili. Ya tatu, Perez. Ufalme wako umegawanywa na kupewa wa Medi na Wajemi. Sasa hapa kuna nyota mtu wa star. Na huyu mtu wa kona star ni ufalme. Na Biblia inasema wakati huyu mfalme alipokuwa anatawala. Bwana sasa Nebukadnezar, maandiko yanasema kwamba akawa amejinua, akawa ameharibu kila kitu ya Mungu, akawa amefanya mambo mabaya, machukizo kwa Mungu kwa sababu sasa Mungu alituma tu maneno. Akasema ufalme ni kwa nimekupea na nyota yako ilikuwa imetawala. Hao watu unaona wanasiasa huko. Na kila kina wafanya ujue. Hii ni kazi, hii ni neema, hii ni nyota. Ni kwa sababu hawa watu hata wakishindwa tena wako. Kesho wako. Kila mtafisi wako. Wanasema kutupecha. Siku hiyo kitu sasa wamekuja na maneno mengine siku hizo wanasema. Mlinipea kura na kabisa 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 mlinipea. Kitu tu nifanya haikutosha. Sasa raundi hii mkubali kura zangu zitoshe. Hiyo tu nikutosha ikitosha mimi mlinichagua lakini haikutosha. Sasa nimekuja na mjasiri ya kikapu. Inajazwa tena ile kata. Anakuja na kukata. Habia, mara ya kwanza mnakumbuka nilikuwa na mali. Mara ya pili nikakuja nikakuwa na mali. Sasa hii ya tatu ninajua utanipea nikiwa na mali. Sasa ni nyota yake iko huko. Na mara ya mwisho tunasikia tu anatawala mali. Unasikia ameanguka, ameanguka. Bado unasikia amepewa kazi mahali. Wamemfifa tu wamempatia mahali kwa serikali. Anafanya. Ni nyota yake anafuatilia. Anafuatilia. Ataki nyota yake igeuzwe. Na mtu amwambie wewe si mwana siasa hapana. Unataka na yule kile na siku hizi naona anafanya kama paka fundraiser. Sasa uti sana kumsaidia kufanya campaign. Yaani mtu paka na ile siku watu siku mtu mmoja siku mtu ameshika kwa shule ama hospitali. Pesa unisaidie ya kupea watu. Niliona hata mtu nikatoka haraka sana mtu ameniweka. Mkuje mnisaidie nipate pesa ya kupea watu kwa kampuni. Hey. Ndiyo alikuwa anatunyamba akaweka sote mpaka hakijua yani. Sasa nyota inaweza badilishwa, inaweza badilishwa, si kwa sababu ya jambo baya. Kuna mtu ako na wivu na ameona mpaka hapo umefika, upasi kupita hapo na huyo asipita hapo. Akipita hapo tumesikia wale wakisema hawa watu wakipita hapo watatukamata. Hata Yusufu, kwa nini walimuondoa? Kwa sababu walisema huyu akiendelea hivi tunaona atakuja kutukamata. Sasa hapa nami nikaona huyu mtu ameenda sana na tayari kutaifaranga. Akasema nyota yake nimechukua, nimegawia watu wengine. Sasa hawa Wajemi wa Medi ndio watakuwa wanatawala. Na Nebukadnezar akafukuzwa. Kwa hivyo nyota pia lazima kuilinda na utakatifu. Tukiomba leo nyota yako irudi. Kuwa mtu wa Mungu. Ombea nyota yako. Kuwa mtu unajitakasa kila wakati na kumwambia Bwana. Nyota yako ndio yote nilifanya ama nikuteresa ama njia gani nilipita ikaibiwa. Sasa unisaidie. Leo ninapoikamata sitaki yoyote niweze kuniachilia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyota utahangaika sana wakati utafanya kazi kama nyota yako imeibiwa. Utakwama sana. Tutakuwa na shida nyingi wakati nyota imekwama. Tumeona ule mkeleza kijawa alikuwa mfalme. Alienda kula nyasi kama ng'ombe. Alikula nyasi kama wanyama wengine wanakula nyasi. Yaani nakuta kuna kiwango kilikuwa nyota ilikuwa ipimwa. Nyota ilipo badilishwa. Kutoka hapo unaona ya kwamba giza imekukumba, haupati kile ulikuwa unapata. Ingia ulikuwa unafanikiwa kwa urahisi, sasa haufanikiani kwa urahisi, kwa maana kuna mtu ambaye ameshika nyota yako na hataki kuachilia, lakini leo ataiachilia katika jina la Yesu. Sema ataiachilia, sema ataiachilia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kwa area hizi ambazo nimetaja na nimetaja kwa wanadamu, nikasema wanadamu iwe ni ndugu zako, hiyo ni njia moja. Wanaweza akakaa na kusudia nyota yako pia ishe.
Nikasema ile ya pili ni marafiki. Marafiki watakutafuta. Watakutafuta. Hiyo Ezekiel 13 verse 18. Biblia inasema watakupea baka chakula. Cha watakupea wacha tusome. 18. Inasema hivi. Na useme hili ndilo Bwana Mwenyezi asema. Nasoma Ezekiel 13 verse 18. Ole wao wanawake washangao hizi za uchawi juu ya viwiko vya vyote na kutengeneza shela za urefu wa aina mbalimbali kwa ajili ya kufunika vichwa vyao kwa makusudi ya kuwanasa watu. Je, mtatega uhai kwa watu wangu lakini nini mnawaponya wa kweli? Nini mmeninajisi miongoni mwa watu wangu kwa ajili ya konzi ya shairi na cheche za na vipande za mikate? Ina inaeleza vizuri ati je, nyinyi mnaua watu wangu na kuwaponya wa kweli. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mtu akienda kwa mchawi afanyiwe uchawi apate kenye alikuwa anataka, inamaanisha kuna mtu wa Mungu amepoteza ubali ule mwingine. Kwa maana Mungu anasema mna ua wako wa kweli mnawaponya. Kwa hivyo kuna mtu wa Mungu anapoteza kitu. Ndio mtu anaendea uchawi apate. Kwa sababu gani? Shetani ana kitu yake. Ni mwizi, ni kuiba anaiba. Kwa hivyo kama ni afya, mtu amekuwa na ugonjwa ya kumuua, akaendea uchawi, akaponywa na akasema mimi nilipona. Kuna mtu afya yake ilichukuliwa. Maana shetani ana kitu, ana kitu yake hata moja. Shetani kazi yake ni kuiba. Akikuta uko na amani, kuta uko na afya, anaichukua. Anaipeleka. Anaipeleka. Wanaenda wanapea mtu, naye anatoa pesa. Anatoa kafara. Psalms 106, verse 35. Wanatoa watoto wa watoto kama sacrifice kwa mashetani. Zaburi 106, mstari wa 37 na 38. Biblia inasema wanatoa binti zao kuwa kafara kwa mashetani. Na Biblia inasema nchi ikanajisika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati kuna kitu ambacho utajikuta ya kwamba umepoteza, inawezekana hujapoteza kikawaida. Simwambia nimekuwa na deliverance ya jamii fulani. Hiyo jamii nimekuwa nikiwaombea. Kuna nguo za mtoto wao zilipotea. Na hizi nguo zilipotea kusudi la kupotea si ndugu. Maana ni vita tumepigana sasa. Mpaka jana tulikuwa tuna tangaza lazima waachilie mahali wamezifika. Na mwenye ametumika ni msichana tu ameajiriwa kwa nyumba yao. Hajamaliza hata wiki tatu. Sasa ndiye anajinena na akasema yeye ni nani. Na akasema hata kwenye mimi kuja hapa uniajiri sikujua. Sikujua. Nilijua nilipofika hapa. Sijajua hata mimi kwanza niko na Bwana. Sijui hata nitoka kwa Bwana. Hata niko na mimba ya miezi tatu. Watu kauliza nani uko na mimba? Iko wapi? Na ionekane mimi niko na mimba ya miezi tatu niko na Bwana. Na ukujaje hapa chini? Lakini nilipofika hapa nilikambia, huyu mtoto mkubwa ndio tunataka na huyu ndo. Sasa amewajaribu wameshindikana. Lakini wakachukua kosa mtoto. Walikuwa wakumaliza, lakini tumekomboa mpaka hiyo agent wao. Tumemkomboa. Ametoka katika ufalme huo kabisa. Kwa hivyo unapoona kuna mambo ambayo si normal katika maisha yako, nimesema yawezekana haijafanyika kikawaida. Bwana sifi. Unapoona kuna kufinyika katika maisha yako, kunaendelea. Bwana sifi. Yawezekana kuna mahali mtu ameshikwa na kiafya na akasema huyu hatafanikiwa. Huyu hatafaulu. Huyu hatawaona kile ameishi akitamani. Lakini leo tunatangaza utakiona katika jeni tena kwa haraka. Hakutakuwa na kung'ang'ana tena. Kile wameshika na ndio msaada wako na ndio baraka yako. Lazima leo waachie katika jina la Yesu Kristo. Nasema nyota yako lazima waiachilie. Lazima waachilie nyota yako ikusaidie, isaidie maisha yako na isaidie jamii yetu. Milango imefungwa.
Siku kwa sababu Mungu hakufikiri, siku kwa sababu hauna Mungu, lakini kwa sababu kuna mtu ameenda mahali akasema natamani hii nyota, natamani hii star. Na inachukuliwa. Na leo nawaambia kama mambo ya kidunia inaweza kubadilishwa, inabadilishwa. Aje ya kiroho haiwezi kubadilishwa. Inaweza. Inaweza kubadilishwa. Inaweza kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kadi nilipea mtu mmoja gari ya kidogo. Sio hiyo ile ndogo. Ikifanya kazi mahali. Baada ya kwenda mimi napita kwa miguu sisi yani. Hizo tire zote si za baka baka acha hizi zilizo kwa baka ile kwa buti. Wamepora baki. Lakini gari inatembea. Kwa sababu iko tabiku. Wameexchange kwa mbele. Kama wanaweza exchange miguu hata mambo ya kiroho wanaweza exchange. Kuna wale nao ni expert kwa hiyo hiyo. Wanajua hiyo. Tukiona mtu wa kuhuru, wewe tunajua atakuwa kile. Atakuwa kile. Tunajua mtu wa kuna star. Na star ya kutusaidia sana. Tunajua mtu wa kuna nyota nzuri. Na kwa hivyo, wanajua kile kwa wanasafanya. Wameza kuhu transfer. Leo na sisi tunatangaza inarejea. Nasema inarejea. Nasema hiyo nyota inarejea katika jina la Yesu Kristo. Ulinua wanarusha makao ya kujidharau. Wanakuwekea roho ya kuchoka. Wanakuwekea roho ya kuona wewe si wewe. Wanataka kukuonyesha wewe uwezi. Sasa hiyo maneno yote tunaivunja katika jina la Yesu. Tunasema hakutakuwa na kuvunjika moyo tena. Haleluya. Wanamwambia kila hauna ni kila ujao. Ukiamua leo ukipata utakipata kwa maana nawe pia uko na ufalme unaoamini. Kama unaamini ufalme wa Mungu na wale wanaamini wale wanapiga na wewe ufalme wa Mungu. Kwa nini usirejeshe? Unaweza kurejeshewa. Lakini tabii kwa mke. Hesabu kaambiwa ikiwa sijakubariki. Lakini si utachoka na yale mateso nimekuwekelea. Wakati nilikuwa nabariki bibi yako mdogo, nikamfanya mkubwa nikamdilisha baraka zako zote. Utakapochoka, utachukua upanga, utajipigania na kwa kujipigania utashinda. Utashinda. Na yawezekana Esau wako wa Kisirani ilianza dakika hiyo. Akajua basi ndugu yangu lazima nimtishe na baba. Kwa maana kama ni ya upanga, ni ya upanga, sijaambia jambo lingine. Kama nikibarikiwa niambie, wewe sasa kwa amani utapata kila kitu. Basi ningekuwa na amani. Lakini kama nimeambiwa nikikasirika, na maisha ya uchungu na ya mateso na ya kufanya utumwa, nichukue panga. Rafa gaji nilikuwa kuna mbona. Akaanza kuwa panga. Sema leo nilimwaga dada. Na si ya kusa. Omoja kwa mtu wako. Yakobo atakaa hapo. Alipotea. Alipotea. Na alipotea na hakubeba kondoo, hakubeba ng'ombe, hakubeba ngamia, alipotea peke yake. Mungu hivi. Hesabu akasema na mimi kwa huu panga sitaruhusu mtu yeyote kuingia katika hii mali yangu. Hii mali ya baba yangu ni yangu. Yakobo kaenda akatafuta yake. Naye Yakobo kwa sababu ya barikiwa, akaenda akatafuta yake. Naye huyu akatafuta akaendelea kuongezea mali ya baba yake na ikaongezeka. Na ikaongezeka kiwango hivi nasema. Hata Yakobo alipokuja kuomba msamaha. Alipomwona msamaha naye kama umetendea mtu makosa, usiende kumwambia sana. Mfanyie kitu kizuri. Uligusa roho yake. Uligonga roho yake. Sasa mimi uligonga roho yake ikasikia uchungu. Igonge na kitu kizuri. Baka afurahia sasa. Nitoa kile ambacho nimesema nini? Maana sasa kwa nini? Sasa sema hivi kwa sababu umempeleka mahali amekula vizuri. Baadaye amemsindikisha na yeye zake bili tatu. Warasa ndani ni tatende. Ndio utasikia tu anasema. Hiyo ndio tatende kwa nini bali sasa. Lakini ukimtokelezea tu hata umchekeshe na hata unamwambia baada kama ulimwambia tu nini? Wewe. Hakuna kitu kitakwisha. Sasa Yakobo ametenga makundi ya kondoo na kila kitu kamesema, kapea watu wake kaambia, endeni mpatie yule. Yule anapewa akasema, mimi wacha hata maana. Niko na jeshi. Hii watu wote unaona hapa wamefahamu kuwa ya kijeshi. Si jeshi nimeenda kuitisha kwa serikali. Hapana, hii jeshi langu ninawalipa mishahara. Hawa ni jeshi ninapea mishahara. Mali yangu inanitosha. Labda hata nikugawie. Mali yangu ni mingi sihitaji yako. Yakobo anajaribu kumshurutisha chukua. Anamwambia sina kitu ninahitaji. Kijana yetu nilibarikiwa. Kijana yetu niko juu. Mungu
kunisaidia. Nimepigania mali yangu kwa upana na sijaruhusu mwanadamu au mnyama aninyang'anye kitu chochote. Wapendwa, hata sisi hatutaruhusu mapepo watunyang'anye vitu. Kuna upanga wa moto na hiyo upanga tutauachilia. Kitabu cha Isaya 27 verse 1. Biblia inasema Mungu kwa upanga wake mkali, upanga wake ulio hodari, atapigana na kila maroho inayojiita ni ya dhambi na ataiweza kupitia upanga wake ulio hodari. Bwana sasa hivi ninakuombea leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu atakusaidia ukakomboe nyota yako. Hawataendelea kukaa nayo, hawataendelea kushikilia maisha yako. Lazima waiachilie. Ni ndugu zako, ni dada zako, hawajawahi kaka uwapite, hawajapenda wakuone ukiinuka kama ukiwa mbele yao. Lakini leo tunatangaza kiwango ambacho Mungu anataka ufike. Utafika na utafika katika jina la Yesu Kristo. Basi ukitaka hii dunia kubarikiwa, usiwe na wivu, usikuwe mtu wa wivu. Tumetaja hawa watu wenye wivu, tumeona ndugu za Yakobo, aya za Yusufu, na tumeona mtu anaitwa Baraka. Baraka kuna mahali Mungu alimtokea akamwambia, kwa sababu nimeleta Israeli hapa katika nchi yako, mtakuwa maskini. Hamtakuwa na chenye. Yeye alijijazia na kaza kusema hapa hii watu wameongezeka sana, wamekuwa wengi sana. Leo kitokea ka vita kidogo, hawa watu watatukanyanga. Hapana, Mungu hapo amesema hivyo. Lakini kwa sababu ya moyo wifu na kuona vitu tofauti tofauti ambazo mfano wa kisa unamtumia asione, ndio araani watu wa Mungu. Aliyomeni. Na zikana wale wanakufunga, hiyo kile wameona hata hakiko hivyo. Hapa ingawa unaenda ukibarikiwa, hapa ingawa waliona unaanza kubarikiwa kwa kukurudisha tena, ilikuwa hata baraka yako yao ilikuwa bado kwa mikono yako. Mungu atakubariki. Hata wewe ukibarikiwa, Mungu atakubariki pia na awabariki. Bwana sisi Mungu si baraka moja. Nikawaambia kwamba tuko hivi ni kwa mapenzi ya Mungu. Tuko hivi ni kwa makusudi ya Mungu. Na kwa Mungu angependa maisha, hautaishi. Kama angependa wao pia waishi, hawataishi. Kwa hivyo kila mmoja ana baraka yake. Bwana sisi. Na ukitaka kwenda mbali katika maisha ya kusudi na wifu. Na mtu nilisema hivi kwa kuna wakati nilifundisha somo fulani hapo kama. Ukitaka bariki kitu kingine, bariki wale watu wamebarikiwa. Shabiki, ukiona mtu amebarikiwa, wacha kumtukana. Wacha kumwonea wivu. Wacha kumpinga. Mubariki, mpende sana, mkaribie sana. Bila kinyongo, ambaye alikuwa na watu za Yusufu, walikuwa na wivu, si kwa sababu Yusufu alikuwa na mali, kwa sababu alikuwa anaota ndoto pekee yake. Kwa hivyo, hakuna kitu hizi kukuletea vita katika maisha yako. Mtoto wako kuwa mweusi vizuri anaweza kufanya uongo. Mtoto yako kuwa mweupe sana anaweza kufanya uongo. Mtoto yako kuwa na nywele yake bila na mwele anaweza tena naroki chini ya kuko ya nyumbu atinoe shepo aurea kenyo ni aonge mwolia yake mchari anaweza kumaliza vile. Sema wacho zake bata sifu mchari kututua wivu apigani na wewe. Daudi anasema wengi ni adui bila sababu. Hakuna sababu ya wewe mtu kuwa mshindani. Basi hapa kukaa tu mengara tu inaweza kutia mtu shida. Kwa sababu mtu ana nini? Nikipona pona mimi kila saa anataka kutuonyesha yeye wa standard gani. Kila saa ameoga, kila dakika amebadilisha makuu kila siku. Kuendea kwa sababu tu ya kufaa vizuri. Wakiona tu kusimata asubuhi na unarudi jioni bila kujichafua. Sema pale. Nisi bwana yake anaenda asubuhi nikiwa nimemtaja asubuhi anaenda akiwa amenara anarudi hapa akiwa mchafu. Bona huyu? Moko ndio wewe mama. Tutapimana kwa hiyo yote. Na kutoka hapo anaanza kwa kuchanganyikiwa. Ya kuchanganyikiwa. Hii ni vitu leader nyota yako. Bwana sasa linda nyota.
kushinda ukishughulika na watu. Wacha kushinda ukishughulika na watu. Watu the boat utashughulika na wao watashughulika pia na wewe. Bwana asifiwe. Endelea ya kushughulika na watu kutangaza chochote watu wanasema kunihusu. Kama nitakudivua niteketee kwa moto. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yaani nikipigana na kila kitu mwanadamu anaweza kukuumia. Lakini kama chochote ni baraka na kiko kwa mikono ya watu, lazima waachilie katika jina la Yesu. Sasa utakuwa umepigana vita vyema, vya imani na vita za kiroho. Ya mwisho, nyota inaweza kukamatwa ikawa hijacked na maroho za angani, kwa maana kitabu cha Danieli Biblia inasema Danieli alipoomba na Mungu akajibu, walikamata kwa anga. Hawa watu wanakamata tu hivyo. Kuna kitu labda watafanya, either walisafirisha ama hiyo miaka badala ya mwezi ikae miaka. Kwa hivyo unaweza kuwa na nyota hii ilikuwa ianze kazi. Hata kitabu kisoma Biblia inasema Yesu akaanza huduma yake. Unaona Yesu kuna mahali ya kuendelea na kuna mahali Biblia inaruhusu inasema akaanza kazi ya huduma. Hapo akaanza kuombea watu wanapona na kwenda hapo na kaenda na kienda akiendaga mpaka kwa msalaba. Kwa hivyo nyota inaweza kupewa muda. Aidha mtu akashule itapewa muda. Kwa maana mtu atafanya biashara na anasoma mtoto wa primary na ako na atayeni pale haitawezekana. Atafanya kwa saa moja. Sasa akili yako nayo, ako nayo, lakini sasa wakati anaenda kuanzisha ile nyota ianze kufanya kazi, wanaweza kujirejea. Kwa hivyo unakuta sasa watu hapo delay itaonekana. Na kwa hivyo leo nitakutoa kwa hiyo delay. Kama nyota yako ilikuwa imeonekana mara moja, sio ya Yesu imeonekana mara moja kisha imesafiri. Kwa maana kuna maroho imekamata. Imesikia katika anga. Na ni nyota ya Yesu wameikamata. Baka wale mamajusi wameingia kwa Herodi wakimbizana kila mahali. Ni wapi amezaliwa? Ameonekana wapi? Kwa wale na roho hiyo ndio kazi yake. Wanaweza kamata. Si hata wajisaidie, hapana. Waiharibu tu. Waiharibu tu. Wakuchereleshe tu. Unakaa tu kwa jangwa. Unakaa kwa jangwa. Kwa maana vita zingine kama vile nilisema siku, kuna vita ni zetu. Tunapaswa kupigana. Tupigane. Adia kwa alifanya. Akasema sitoki hapa usiku nibariki. Mara kadhaa nibariki saa tatu ya usiku. Hata sasa alikuwa tu anamenyana. Reka nataka kumpanya kwa watoto. Jamaa anamkamata. Anaona sasa huyu nikienda nitaenda naye. Na wakati wake wa kufa haujafika. Sasa ile ifika. Wanasukuana. Akienda kupanda kwa bwana anakamata kumbe. Anarudisha chini. Eh, malaika anasema hapa ni mbaya. Leo huyu ni kibaya ya kufa. Na itafika. Anampiga chenga kwa maana kamata nguo. Bwana anasema walisubiri kwa basi. Ulipoenda kwa baba sukani akamuuliza sasa haja yako ni nini? Hivi tayari tumepiga na sisi nzima. Haja yako ni nini? Kamwambia nataka jina mpya. Kamwambia sasa hiyo jina nimekubadilisha kama hiyo ilikuwa si. Kwa maana si jina tu. Ni jina na likuje na impact yake. Tunataka kuwa na majina ambayo haitishi hata shetani. Ndiyo maana unaona kuna watu wanaitwa Samuel lakini wako kwa baba. Samuel alikuwa kuna baba, kwa baba. Petro, Peter. Yeah? Bagi anatoa hii atoka. Anafuta hivi. Petro alikuwa mfunga bagi. Sasa jina tu ni maanishi. Ni jina na uwezo. Hallelujah. Lilete impact katika maisha yako. Na ndio unaona hata mama ya Yohana ako macho sana. Wakati majina inapewa mtoto wake. Akaambiwa huyu mtoto anaitwa Zekaria sijui nani. Akaambiwa hiyo jina sitaki. Akaambiwa lakini mkoa wake inaitwa hiyo jina. Akaambiwa sitaki. Ingia mimi huko. Mtoto wako ataitwa. Ataitwa Yohana. Wakasema lakini kuna ukoo mzima hatuna mtu anaitwa John. Anaijalisha. Sasa wewe ndio wa kwanza. Huyu ndio wa kwanza kuitwa John. Na akampigania jina la John na akaitwa hivyo. Baka baba yake na alikuwa bubu. Alipofukua kinywa akasema ataitwa Yohana na akaanza kuongea. Kwa hivyo tunaweza kupigania maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukatae nyota zetu kuendelea kukwamishwa. Tukatae wakati na kuhamishwa utaisikia tu. Na hiyo ndio watu wengi wamefikia. Unasikia ukaiguia.
Nasikia na Mungu anakuja kutenda mazuri. Unaona yule anasikia. Na sasa Mungu ameongea. Inagoka mwaka wa 70. Mungu anatokea tena. Ibrahim anasikia kabisa. Hapa kumewekwa baraka. Baka dakika mwisho mke wake akapoambia sasa Mungu aliyekikia lakini yawezekana sio sasa. Si kwangu utapata mtoto kwangu. Chukua imei pata mtoto naye yawezekana hapo ndio Mungu atakubariki. Kutoka hapo amezaa mtu ambaye si mapenzi ya Mungu. Kutoka hapo amezaa mtoto ambaye si mapenzi ya Mungu. Ndio Waislamu wanatusumbua mpaka baadaye. Sema shetani si. Inafanya uingie kwa mambo ambayo yalikuwa mapenzi kwa sababu ya dire ni dire roho ya dire hiyo ukamana utaingia kwa kitu jambo baadaye utakuwa unachuta na kwa sababu niingia hapo utatoka kwa sababu ulishaingia. Ibrahim alipoingia aliingia kwa shida kwa sababu ya kuchanganyika roho ya Mungu kwa kikamata jambo lako hili unabaki tu kisema na dire na sasa Mungu amefika ninasikia ule dai wale ni dai ni kuna jambo lakini Mungu amekamata nyota. Sasa leo nataka tuombe maombi ya kurejesha nyota. Tusimame na mimi yetu. Tunapomaliza nataka tuombe maombi. Leo ukombozi utashuka hapa. Ni kwa kuachilia nyota yako ikafanye kazi. Ikafanye kile alikusudia. Sio kile wanadamu, sio kile watu wa nyuma yenu. Sio kile wachana na waganga wamekuwa wakikusudia. Leo tunawateketeza. Leo tunawapinga. Leo tunawafunja kupitia jina la Yesu Kristo. Tunaachilia moto wa Mungu na damu ya Yesu Kristo. Tangaza nyota yako inarejeshwa. Tangaza nyota yako lazima waachiliwe. Sema lazima waachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, wakati hatuna nyota, tunakaa maisha ya kiwango kimoja. Tunakaa kiwango moja na kile kiwango moja tunakaa baraka hakimtuletei ushindi. Tunaona kana kwamba tunaenda mahali lakini tunakuta ya kwamba hatuendi. Hakuna popote tunaenda kwa maana kuna maroho ya usika kutuondolea baraka. Wakati tunafika kwa milango ya baraka tunapata tumesubiriwa. Leo bila vizuizi tunaanza kuzichoma. Leo bila vizuizi tunaanza kupigana nazo vizuizi vyote vya shetani. Zinaanza kutuongoza, zinaanza kutupeleka hapa
Ten of Glory Redeemed TV.